Mtazamaji, Enoch Koech, moja kati ya watu ambao walikuwa wanampigia kampeni sana William Samoei Ruto huko Uasin Gishu, ambayo ni kaunti yake William Samoei Ruto, sasa amejitokeza wazi na kusema kwamba hayuko tayari kumpigia kura tena William Samoei Ruto, akisema kwamba amekula kila kitu, lakini pia akisema kwamba mwaka 2027 hali hampigie kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga badala ya kumpigia William Samoei Ruto kwa sababu amemaliza wa Kenya kabisa na mambo ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya. Kulingana na Enoch Koech ambaye ni mkazi wa Eldoret, hiyo ni Uasin Gishu County, hii ndio home county yake William Samoei Ruto, anasema kwamba walikuwa wana matarajio makubwa na kwa William Samoei Arap Ruto, lakini kufikia sasa wanaona kwamba hakuna chochote wanatarajia isipokuwa kuendelea kuongezewa tax, lakini pia maisha kuendelea kuwa magumu tena zaidi. Kwa hivyo viongozi ama sasa watu kutoka Rift Valley nyumbani kwake William Samoei Ruto wameanza kumkataa na kusema kwamba wangejua hawange mpigia William Ruto, wangempigia Raila Amolo Odinga. Ningependa kusikia maoni yako hapo chini kaka.